Kwa majina ni Eric Ochieng, head coach Dandora Youth. Tunaweza sema football wise Dandora kidogo mpira imerudi chini, but tumeanza kuinuka. Kwa sababu ukiangalia kwa umbali kuna matimu za mayouth, kuna timu ya madem inafanya poa, na pia ukiangalia kuna timu Dandora, kuna timu zinacheza league, kuna timu regional, not regional county, kuna timu mbili county, kuna Dandora Youth for division 1, which si mbaya, kuna development. We are on the right track here. Okay, ninaweza sema Dandora Youth ni team iko na rich history eh. Ukiangalia wale wachezaji wamepitia Dandora Youth, kia Zarajoana Omolo, Jerry Santos eh. Ni team iko na rich history pande ya mayouth. So Dandora Youth yani tuna wamekuwa kijaribu ku develop mpira sana hapa mtaa. Of which ni kitu poa. So on the right track, hiyo ndio tunaweza sema. Naweza sema hatujatangaza kuna trials. But kuna areas tunafaa ku improve. So kuna wachezaji kadhaa tumeita tuwafanyie majaribio. Sasa kuna trials, kuna game mbili hapa mbele very crucial, so trials bado. Ya nimekuwa nikiobserve. Na naweza sema haijakuwa mbaya na pia si fiti. Ndio tumekuwa tuna win. Next game unapata tuna lose tena tuna win. Namaanisha na ukiangalia vile tuna concede last minute, so inamaanisha concentrate yetu towards the end of the game kidogo ina loss. So ndio area sana najaribu kuangalia, tujaribu kurekebisha. Nimekuwa nikicheki sana hapo mbele kidogo, hatuko clinical. Hiyo ndio kitu tunajaribu kuwako, na hata ukiangalia hii wiki, hiyo ndio kitu tumekuwa tukijaribu kuimprove hapo mbele, vile tunaweza kuwa tunamaliza hizo vitu. Kutoka nyuma tunatoka vizuri, katikati tukiingia pia saba. Sasa tukifika pale mbele, ile finishing touch kidogo ina lost. Hiyo ndio area sana nataka kujaribu kuangalia nirekebishe. Mimi kwanza nashukuru sana management ya D, sana Dandora community, Dandora youth office kwa kunipatia hii chance ya kukochi team. Si mbaya, ni kitu poa na inaleta motivation sana hapa mtaani. Position siwezi ongelea, what kitu naweza sema eh, nataka tujaribu tumalize position fiti nataka tu tumalize position fiti. Kitu naweza sema ni kujua tu kukaa na wachezaji vifiti, unawaheshimu, unaona eh, unajua mchezaji yuko aje, anashindaje, vitu kama hizo. Promise napatia Dandora community ni wataona football mzuri, na niko sure Dandora youth itamaliza position poa.